Yanga akifungwa anaweza kaugua kabisa hata asile chakula kwa sababu Yanga amefungwa. Mambo ya kidunia ukizidi kusogea kwa Mungu unabadilishwa. Unaanza kubadilishwa. Amen. Haleluya. Unaanza kubadilishwa. Amen. Kuna maisha tulikuwa tunaishi lakini sio sasa. Amen. Haleluya. Amen. Kwa sababu tumekuja kwake yeye. Hata kama ulikuwa unatujua sana, sio muhimu sana, umechelewa. Amen. Haleluya. Hata kama walikuwa nakufahamu sana, sio muhimu yani. Wamechelewa mno. Amen. Kwa sababu ushakuja kwa nani? Kwa Yesu. Na kwa Yesu anasema akija tu mmoja, si tunachinja mbuzi. Amen. Tunasherekea. Amen. Sababu amerudi mtu mmoja. Oh yes. Haleluya. Amen. Yaani kipindi kile nilikuwa nafuatilia mechi. Leo sijui Chelsea sio amecheza sio na Leicester City. Ule Leicester City bado yupo mpaka leo. Hata sifahamu sasa hivi. Manchester City sijui kama yupo hata sifahamu. Sifahamu kabisa. Haleluya. Yaani kuna mambo ya kidunia anaweza kukushika ukamkosa Mungu. Haleluya. Nilikuwa najua kila mechi na matokeo. Nilikuwa najua Simba Sport akifungwa yani anasikia vibaya. Siku hizi hata sijui hata ligi sio inaanza lini hata sifahamu. Lakini muhimu ni kwamba hata kama wanakujua sana, Yesu anakujua kuliko wao. Amen. Ukishakuja kwa Yesu, sasa Yesu anakujua kuliko wao. Amen. Hata kama watakuhukumu, acha wakuhukumu. Amen. Haleluya. Wewe umeshakuja upande wa nani? Wa Yesu. Anasema mtu mmoja. Yule baba akasema, hivi vyote viko na wewe. Mali zote hizi ziko na kwa sababu wewe si uko hapa. Hata ungetaka kuchinja labda tu ukutaka. Eti ukutaka tu. Maana huyu jamaa yuko hapa. Angetaka kushika mbuzi moja achinje, sidhani kama babake angemzuia. Lakini anasema amekuja ndugu yako aliyekufa. Sasa yuko hai. Kurudi tu manake yuko hai. Lazima tusherekee. Kwa huna sababu ya kujihukumu kwa ulioyapitia, kwa ulioyatenda. Una sababu. Kuna sababu ya kujihukumu kwa ajili ya maisha ulioishi. Una sababu. Nimekuambia mimi maisha yangu nilikuwa nafuatilia sana mipira. Lakini huko siko tena. Haleluya. Amen. Sababu Mungu anasema rafiki wa dunia hawezi kuwa rafiki wa Baba. Kwa sababu dunia sio lazima iwe dhambi. Yaani kuna mambo fulani ukiyafuatilia sana tayari unakuwa wa kidunia. Hata kama si dhambi. Kwani kuangalia mpira dhambi? Sio dhambi. Lakini kwa sababu umeweka nguvu sana huko mpaka timu yako ikifungwa unataka ujinyonge, maana yake wewe umekuwa wa kidunia. Haleluya, maana yake hauko upande wa Baba. Hujasikia kuna watu wanakufa kwa sababu timu zao zimefungwa. Wapo wengi, fuatilia. Wengi hao ni wa kidunia, maana yake hao kwa Baba hawapo. Ukifuatilia sana kidunia, kwa Baba haupo. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Kwa hiyo majira ya neema ni majira ya rehema. Kuna haja ya kujihukumu, sababu hata Yesu mwenyewe akasema, akamwambia mwanamke, hata mimi sifanyeje? Sikuhukumu. Kama wanadamu watakuhukumu, acha wahukumu, lakini Yesu amesemaje? Mimi sikuhukumu. Umeona wale Mafarisayo walikuja wakamhukumu, huyu nitakiwa uawe. Yesu akasema mimi sikuhukumu. Mimi sikuhukumu. Ila nenda zako usitende. Maana yake njoo kwenye ufalme, kwa lugha nyingine kaa huku kwenye ufalme. Yaani kama vile mwana mpotevu baada ya kukaa huko kala na nguruwe, kwa nini usirudi tu kwenye ufalme? Kwenye ufalme kuna tele, viko tele. Kitaka mbuzi unachinja, kitaka kondoo unachinja, kitaka kuku unachinja kwenye ufalme. Kwa lugha nyingine alikuwa anamwambia yule mwanae mkubwa kwamba wewe
haujala mbuzi kwa sababu hujaomba, sababu si vipo. Mbona Yakobo ameandika hamna kitu kwa sababu hamuombi? Ndicho kwa nasema ile baba, wewe uko hapa, vitu viko hapa, kwa nini ukuchinja? Juu kwenye ufalme rehema iko tele. Amen. Haijalishi umepita mazingira yepi, rehema inatosha. Rehema iko tele, neema inatosha. Haleluya. Amen. Petro akamuuliza Yesu, hivi ndugu yangu nikose mara ngapi? Mara 7. Yesu akasema sikwambii hata mara 7, hata 7 mara 70. Kwa lugha nyingine, hakuna idadi, ni majira ya neema, ni majira ya rehema. Kwa lugha nyingine, hata ukienda kwa baba yako kwa kosa lolote, inaisha muda huo huo. Na Mungu si mwanadamu. Maana mwanadamu anasema nimekusamehe lakini sitasahau. Aha, okay. Sasa kama utasahau na hujasamehe, okay, sawa. Inawezekana utasahau tu kwa wema. Sawa. Nimekusamehe lakini usirudie. Aha. Tumeona mwanadamu huyo. Lakini sasa kwa Mungu sawa. Kwa Mungu na penyewe iko hivyo, lakini kuna mara anasema mwana awapo mtoto mali zake uwekwa kwa warithi, si ndio? Hata kwa Mungu haimaanishi kwamba ukosea afu ndio urudie, ila watoto wanaruhusiwa kurudia, wana hawaruhusiwi kurudia. Nimeongea kwa mifano. Nimesema Wagalatia sura 4 mstari wa 1 anasema mwana awapo mtoto, ingawa ni bwana wa vyote, mali zake uwekwa chini ya warithi mpaka atakapokuwa mkubwa. Nataka kusema nini? Haimaanishi kwamba hata kwa Mungu ukikosea urudie tena. Yaani unapiga tukio leo, unaomba msamaha kwa Mungu, Mungu anakusamehe. Jana ameshanisamehe. Kesho unapiga tena tukio ukijua kwamba nitaomba tena, atakusamehe, ila utaendelea kuwa mtoto. Sio, mnanielewa? Mungu kwamba sio kwamba hatakusamehe, ila utaendelea kuwa mtoto. Hawezi kuwa mwana. Sababu msamaha wa Mungu hauna mipaka wala hauna idadi. Ndio maana Yesu akasema hata 7 mara 70 msamehe ndugu yako akikosea. Hata 7 mara 70 msamehe ndugu yako. Ila kanuni ndiyo niliyokuambia. Ukiendelea kupiga matukio na kurudia, utaendelea kusamehewa, ila utaendelea kuwa mtoto, hautakuwa mwana. Haleluya. Wangapi wameelewa kwamba msamaha kwa Mungu hauna mipaka wala hauna idadi? Ndio maana utaona alipomaliza kumjibu Petro kwamba samehe hata 7 mara 70, akapiga mfano wa ufalme. Akasema mfalme mmoja aliitisha hesabu ya talanta alizoweka kwa mtumwa wake. Akakuta mambo hayako vizuri, akataka adhibiwe. Mfalme akataka adhibiwe. Unaambia yule mtumwa akaenda magotini akamsujudia yule bwana. Unaambiwa akasamehewa deni yote. Mathayo 18 soma 22 mpaka 27. Akasamehewa deni yote, kukuonesha kwamba kwa Mungu hakuna kosa lisilosameheka. Halipo. Na wewe mwenyewe ujifunze kusamehe watu, cha mambo ya vinyongo. Haleluya. Jifunze kusamehe watu. Amen. Jifunze kusamehe watu. Ni muhimu. Amenifurahisha mwanangu mmoja hapa wakati wa shuhuda, anasema yaani nimepata mume huyo, hakuna kununa, ni kucheka asubuhi mpaka jioni. Haleluya. Amen. Nimeupenda huo shuhuda. Hakuna kununa. Kununa ya nini? Rehema ipo. Neema ipo.